أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشفع كل جائع. اللهم أكسو كل عريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروه. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العلي العظيم. Bado tuko kwenye kujibu suala tuliloliuliza, mahi al-usra, ni nini familia? Tunapozungumza neno family au Kiarabu usra au Kiswahili, nilieleza kuna maneno mengi hutumika: nyumba, jamaa, mlango, tumbo. Ni nini tunachokikusudia hapa? Ilikuwa lazima tupate majibu kwa ngazi tatu. Kwanza tuwasikize wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanapolieleza neno usra linamaanisha nini, na hili tulimaliza yuzi. Pili, tuwasikilize wataalamu wa nyanja za kijamii, wa elimu za kijamii, wasemaje. Na jana nilijaribu kuyafupisha maoni yao na tukatoka na matokeo manne ya kimsingi katika maelezo ya kijamii kuhusu familia. Napenda kuyatilia mkazo. Kwanza, tulipata kwamba wataalamu wa kijamii katika kuieleza familia walipatwa na tatizo la mtazamo finyo wa kuiangalia familia. Walikuwa wakiangalia kila mtu kwa angle yake, hawakuweza kuwa na mtazamo wa kutanganya kwa pande zote. Pili, tukapata kwamba wa magharibi na wataalamu wengi wa kijamii wamehusisha familia kwa baba na mama na zijana. Tatu, tukaona kwamba baadhi ya wataalamu wa kimagharibi waingiza kwenye familia kila kinachozaliwa, sawa kile kimezaliwa katika ndia ya nini, ya kisharia au si katika ndia ya kisharia, na hata anayeambatishwa. Tumeeleza ni fikra ya tabani kuwa mtoto wao pia wamezingatia ni katika familia, na hizi ni zitu za bishara. Na mwisho ya bora nne, tukaona kwamba wataalamu wa kijamii hawashartizi kuwepo familia kupatikane kitu chaitwa ndoa, ambao ni kinyume na Uislamu. Kwa hivyo mwanamume na mwanamke wanapoishi katika nyumba moja, wakakaa kama wanavyokaa mume na nani na mke, ishakuwa katika mtazamo wao ni nini? Ni familia. Leo tuenda katika ngazi ya Qur'ani.
ثانية سيمانك صوب سيسي اللي قلتوني الأسرة في القرآن الكريم لكن هتوازي أسرة قرآني تكيوا هتفاني مقارنة نا فكرة نجينة إلي تكادوا زيلي بو كتاني نزيلي بو بشانا نا إلي تكادوا تناوي يتكيليزا سيسي كتك حاليتو حاليسي نيا قرآني أما يواتو نجينة kitu cha kwanza nataka mwifahamu ukaishika Qur'ani ukaisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho kama wanavyodai wataalamu wengi wa Kiislamu Qur'ani haikuzungumza neno linaloitwa usa hakuna katika Qur'ani neno usra kwa maana ya familia Liliyoko katika Qur'ani ni asili ya neno hili ambalo lilikuwa ni maana ya mateka au ni maana ya nguvu kama nilivyoeleza limetumika kwa maana hizo mfano katika suratul insan wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira limetumika neno asira lakini kwa maana ya mateka halina maana ya familia vile vile katika hiyo hiyo suratul insan utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum neno asrahum hapa ndilo hilo hilo neno la nini la usra lakini ukirudi kwa mufassiri na wote wanasema asrahum hapa imekusudiwa shiddatul khalq yani maumbile ya nguvu na yenye nidhamu na udhibiti kama ile Mwenyezi Mungu alipomwambia farji al basara atara min futur thumma rji al basara karratayn yanqalibu ilayka al basaru khasian wa huwa hasir aonesha kwamba maumbile yake yameumbwa yakiwa ni kawiya, shadida, muhkama. Yana nguvu, yana mshikano na yamedhibitiwa kwa mipango na nidhamu. Kwa hivyo hakuna maana ya familia. Sasa wataalamu na wakuzungumza na sasa ni wataalamu wa Kiislamu wa katika nyanja za Qur'ani, wakubaliana takriban. Kwa upeo wa uwezo nilioona mimi kwa ila si kila kilioko mmekiona imeweza kurudia takriban zitabu 36 zimezoandikwa kuhusu familia katika mtazamo wa Kiislamu takriban wote nimewakuta wakubaliana katika neno hili wote wanena lam yarid fil qur'ani sio tu katika Qur'ani wa sunna hata katika hadithi za bwana mtume mustalahul usra msamiati wa hili neno nini usra hakuna katika Qur'ani wala katika sunna idhan wamefika kwenye natija wakanenaje fa huwa mustalahun muasir ni msamiati wa kileo sasa pengine watu wengi katika nyinyi wamepigwa na mshangao kwa ustadi wa kutangaza sasa leo tutangazia darasa wataka kuzungumza familia katika Qur'an usra katika Qur'an sasa watuambia kwamba ndani ya Qur'an na hadithi hakuna kabisa neno nini usra sasa tuzungumza nini sisi nakumbuka ni mwaka juzi au ni mwaka jana ni mwaka juzi au ni mwaka jana niliwaambia kuna tofauti ya kuzaliwa fikra na kuzaliwa msamiati wa ile fikra nakumbuka katika bahthi ya tablighi nilianena kwa urefu maneno hayo ni makosa sana wewe kwa mtafiti yoyote wa fikra fulani katika historia za wanadamu kuitafuta chanzo cha fikra ile kupitia msamiati wa ile fikra. Na hapa ndipo mimi ndiwahi kuambia basomaji tarehe za madhahabi karibu wote wamefeli.
watu wanaozungumza usuni ulianza lini, ushia ulianza lini, watafuta neno shia, watafuta neno sunni lilitumika lini. Lakini ukweli wa mambo, itikadi na fikra za kisunni na itikadi na fikra za kishia zilikuweko kabla ya kutumika msamiati wa nini? Wa sunni na shia. Haya ni mambo al-Allama Sayyid Muhammad Baqir al-Sadr ameyathibitisha kwa urefu sana. Na nitawapa mfano rahisi mimi. Na niliutaja katika tahdhi ya tabligh. Mwana aliotenda mimba Shabani, iliingia mimba yake. Kwa hivyo alikuwa ashakuwa maujud, lakini katika alamu rahim, hajaja katika alami dunia. Akaketi matumboni miezi 9, ni maujudi yule tifu. Akazaliwa, na pengine siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu hujamuita jina, na mara nyingine ukaketi wiki pale. Baada ya wiki, yeye amezaliwa Jumamosi mfano, mwezi wa mfungo 9, mimba yake ilichukuliwa lini? Shaabani. Kwa hivyo huyu kijana yuko kutoka Shaabani mpaka ikafika mfungo 9, akazaliwa Jumamosi, akaishi Jumapili, akaishi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ndio ukampa nini? Kwa hivyo zile siku alikuwa hana jina, waweza kunena alikuwa hapo. Hili inatuonesha sisi ni kwamba ujudu shei asbaqu min ujudi ismihi, au kwa lugha ya elimu zaidi, ujudu almusamma mutaqaddimun ala ujudi ismi, kuwepo kinachoitwa kunakuwa mbele kuliko kuwepo jina na kile kinachoitwa. Ikiwa leo tu ndio tumekuja kuiita familia, ndio jana nilikwambia Kiswahili sisi si tunakubaliana kwamba ni lugha, na Waswahili wako kabla ya miaka 1000, na Waswahili waliwasiliana na mkoloni, waliwasiliana na nani? Na mkoloni miaka 100 na kitu zilizolini zilizopita. Mswahili ndio akaanza kuiwa kitu kuliwa Kiingereza. Lakini kwa muda wa miaka 900 Mswahili hakuwa na uhusiano na nani? Na Kiingereza. Naam, alikuwa na uhusiano na Wahindi, alikuwa na uhusiano na Waarabu, alikuwa na uhusiano na Portugal pengine kabla ya hapo. Sasa hili neno family, neno la Kizungu, si neno la Kiswahili. Hili neno familia, sisi unena yeye familia, neno la Kizungu limeswahilishwa. Na kitu familia, yani maana ya familia, kiko kwa Waswahili kabla ya Wazungu kuwaletea neno nini? Familia. Sasa huko nyuma Waswahili familia walikuwa wakiita nini? Kabla ya mkoloni. Au tutanena Waswahili walikuwa hawana familia, kwa sababu neno familia historia yake limepatikana 1960, yani kabla ya miaka 70 ndio limepatikana neno familia. Kwa hivyo Mswahili, uswahilini hakukuwa na familia kabla ya miaka hiyo. Ilikuwa, lakini ilikuwa na majina mengine. Hivyo ndivyo kwenye Qur'ani. Ikiwa utakwenda kwenye Qur'ani umekakamaa na majina uliyozoea, wewe umezoezwa 6, hukuzoezwa nusu darzeni. Sio, umeelewana vizuri sana? Na hii ndio shida ya watu wengi, kutetwa kwa majina. Lakini fikra takubaliana mara nyingi. Hata hizi zita za kimadhehebu za dalili vipi? Katika baadhi ya mambo mingi ni ikhtilafu lafdhi wanaziita. Hii ni mjadala. Yaani leo pia siku moja toka mimi sitaki kuingia kufafanua hizi zitu kuenda watu. Katika kitu mathalan wanaoshambuliwa sana madhhabi ya Imamia, wana fikra moja au itikadi huitwa i'tiqadul badal. Lakini wewe ni hawaja yuko. Kuna siku za ukasikia mashia wana badaa. Mashia wana muta, lakini leo nataka badaa. Hebu uulize badaa ni nini? Kwambia badaa wao wa vipi? Kwamba Mungu aweza kupanga yako kisha akabadilisha likawa lingine. Hivi huisoma kwenye nisfu Shaabani kila siku?
أي أب فيهن اللهم إن كنت كتبتني عندك سيرى شقيا أو فمح الله أنا قوم وزي ففوت بدلشة شقاوتي وحرماني وطردي ونشوف جنيني وأثبتني عندك نقول سبتيش قوام ساسا سعيدا مرزوقا مقدما يوتي لدول بدأت كمان تبقى مشو تفوتي تنيو يقول لنا تنسمي من شعبان سوي يقول بدأت Sengi kwa kuteta kwenye mambo kumbe unatetea nini? Maina. Lakini fikra ni ile ile. Na baadaye ni nini? Baadaye afupishwa na aya moja kutoka katika Qur'an, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu umul kitab. Bas. Mungu hufuta atakao na huyabakisha ayatakayo na lieleza hapa siku ya Lailatul Nisfi kwamba kuna qada'un mahtum, kuna na qada'un ghairu mahtum. قضاء محتوم لا يتبدل من يوم أم الكتاب قضاء غير محتوم يويزك بدليك وويزك ويوم يندك ويوشم يكسبيني كفك ليلة القدر وكبدليشا وقوم زر سنة وكما هو من يزيب وكفك ليلة النصف من شعبان وكتوى صدق مونغا كبو يجزيانين أمري وكيواطي وزازيواك ومن يزيبك كبو يجزيانين أمري وكيواعاسي وزازيواك ومن يزيبك كبو يجزيانين umri kuna za kuongeza kuna za kuzidisha hadha huwa albada turudi kwenye mada kwa hivyo wakati tunapoamiliana na ulimwengu wa concepts mafahimu na ulimwengu wa fikra tafadhali tusigane kwenye maneno mtaweza kuambia ademokratia fil qur'an ademokratia fil qur'an kisha utasoma kutoka mwanzo mpaka mwisho wa study tumesoma sikupata aya moja imetaja neno nini demokrasia. Tatizo tafute neno demokrasia. Tatizo twende kwenye ruhu ya demokrasia yasemaje? Imetabikiwa na Balkisi. Balkisi ule bulbul alipoleta habari kwa Nabii Allah Suleiman alipopotea. Nabii Allah Suleiman akasema leo nitamtia adabu sawa sawa. Alipofika akamwambia la mimi natoka huko pembe za ulimwengu. Nimeona mambo makubwa sana. Mambo gani kwamba nimeona umma wako umetawaliwa na nani? Na mwanamke. Na humwabudu asokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Suleiman akamwandikia barua ndo akampa ule bulbul akamwambia ipeke innahu min Suleiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Sio? Ikaletwa barua Fatu ndani ndo wewe Nabii Allah Suleiman azungumza super power. Sio? Amwambia ule bebe mfalume na watu wako fatuni ilaya muslimin. Sio? Ndo ni kwangu mkiwa mumesalimu amri. Mwanamke hakutukua uamuzi, akaitisha baraza lake. Ndo nikawaeleza wakati mmoja wa referendum, nikawaambia referendum ya kwanza ilifanywa na nani? Na neno leo, nenda kwenye kamusi au Google, andika referendum, kisha taka Google ikufasirie kwa Kiarabu. Ya bia nipa maana ya referendum kwa Kiarabu itakupa neno istifta. Istifta. Ndilo neno alilotumia Balqis aliwaambia aftuni fi amri. Alifanya referendum katika nchi yake anataka kujua tupambane tupijane na Suleiman ama tufanye nini? Tusalim amri. Dola akamwambia innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu. Mmoja katika wale waliokuwa na hikma katika kutoa maoni akamwambia hao ndugu hao na power na hao wakiingia kimabavu kwenye mimi yeye hamjui kwamba ni mchumi yeye humhukumu kwa zipimo za nini za kifalme akiingia kwa mabavu kwenye mimi kawaida ya wafalume kama mwiko ungeao kwenye chungu cha tini rayu na cha yu kikenda tini ndio hiyo jahalu aizzata ahliha adilla. Sasa anawaambia afadhali twende tusalim amri kwake ndio wakeza. Sitaki kuingia kwenye mada nyingine. Akapeka habari kwa Nabii Allah Suleiman, tumekubaliana kwenye referendum huko tuloifanya kwa utaita ni demokrasi, kwa utaita ni chochote, twanya kwako. Ndipo pale Nabii Allah Suleiman akawaitisha watu wake akawaambia nakitaka kile kiti chake.
Yani Nabii Allah Suleiman hataki mtawali. Nabii Allah Suleiman anataka kuonesha miujiza kwamba mimi ni nabii. Ni Mungu. Sina haja mtawali sana. Kuna miujiza anataka kumuonesha, anataka kiti chake kiende, akisikilia kule akioni kiti chake kimesikilia mbele yake. Ndio mpaka mwisho wa kisa wa makiyuni. Akasema dha ifritu min aljinni. Sio. Akamwambia Nabii Allah Suleiman, mimi nitakuletea kiti kabla hujasimama kwenye hicho kiti cha kuloketi. Akamwambia takuwa umechelewa. Nataka haraka zaidi. Akasala hapo basikize mpaka kusimama, mwangalie binadamu subhanallah, Mungu namna alivyompa uwezo wa dini na nini kumshinda shetani. Ule aliyeinuka tena si shetani, ni ifritun minal jin. Ile imezofika katika mimwili yake, yakini amwambia nitakuletea kabla atakuma mimi. Na Allah Suleiman kama umechelewa. Akaja mtu indahu ilmun minal kitab. Sio indahu ilmun kitab, minal kitab. Yani baadhi ya ilmu ya kitab. Akamwambia na Allah Suleiman, mimi nitakuletea kisu kabla hujapepea, kiti kabla hujapepesa. Yani speed yangu ni speed ya nini? Ya kope zako na mna zinavyopepesa. Akamwambia wewe utanifaa. Kieti. Kaeti. Kurudi kwenye magari. Sasa maulama wanena neno usra hakuna kwenye Qur'an wala kwenye sunna, bali ni msamiati mpya umezotumika na wataalamu wa kijamii katika miaka ya mwisho. Naam, Qur'an imefanyaje? Kumbuka mwaka jana nilikuwa nikizungumza kanuni za kijamii, pia nilinena neno jamii hakuna kwenye Qur'an. Qur'an imetumia maneno yafuatayo: al-ahl, al tasis mena ahli zatu. Sio mfano idh qala Musa li ahlihi inni ahnastu nara, wakati Musa alipoambia familia yake, yani jamaa zake. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu tahrima atambia qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu. Katika suratul A'raf Mwenyezi Mungu atambia fa anjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu, nafikiri kaumu Lut ya Allah, fa anjaynahu wa ahlahu, tukamwokoa yeye na familia yake isipokuwa mke, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Katika suratul Nisa Mwenyezi Mungu asema wakati kukitetwa mume na mke wameteta, tufanyeje? Kabla hatujaenda kwa kambi, asema fabaathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, na kutoke hakimu mmoja kwa upande wa jamaa za nani, za mume, na mmoja kwa upande wa jamaa za mke. Ndio wakafanya nini? Wakasuluhisha. Sasa hapo utaona neno min ahlihi na min ahliha, zote hizi zimetumika kwa maana ya nini? Ya familia. Mwisho sasa hivi tumeambiwa na Sheikh Omar katika sura Tuhu, Nabii Allah Nuh baada ya kutengeza jahazi na kuangamizwa, alishtuka akamwona wale wamfanya nini? Uko katika gharqa. Akamhutubu Mwenyezi Mungu akamwambia innahu min ahli. Huyo ni katika jamaa zangu. Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghayru salih. Kwa hivyo ukinitamani, neno ahli hapa limetumika kwa maana ya nini? Ya familia. Pili, Qur'ani imetumia neno rahat. Arratu, re, he, nene, na kwe. Na asli ya neno rahati katika lugha ni kundi la watu kutoka watatu mpaka saba, au wengine unena mpaka chini ya kumi. Asli yake ya matumizi. Kila kijopo cha watu, kuanzia watatu mpaka saba, au watatu mpaka kumi, huamkuliwa nini? Rahat. Kinyume na kaumu. Lakini Mwenyezi Mungu amelitumia neno hili katika Qur'ani kwa maana ya familia. Katika baadhi ya aya. Mfano sura Hud. Nabii Allah Shu'aib alipokwenda kwa kaumu zake akaanza kuzungumza nao. Kaumu zake walimjibu wakamwambia, qalu ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqul. Shu'aib, sisi hatuelewi mengi hayo uyanena atuyaelewe. Wa inna lanaraka fina dha'ifa,
Na sisi tukuona wewe katika jamii yetu ndo katika mtu watoka kwenye mazingira nini? Dhaifu ya kinyonge. Walaula rahatuka. Walaula lausi huko wako na nani? Na familia yako. Wama anta ila rajamnaka. Tunge kuchapa kwa majiwe. Tunge toa amri upitapo katika umuwe kwa rushiwa nini? Kwa ukarushiwa mawe. Lakini lilotuwasa kuto kupinja wewe, ni nini? Tunajua una nini? Una ngome ya ukoo wako na tumbo lako na nini wako. Ashira, katika Qur'ani pia nimetumika neno ashira kwa maana ya familia. Kama aya aliyosomea jana, waandhir ashirataka al-aqrabin. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia sura At-Tawbah, qul إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم يعني سوكو ومنينو لنيني فاميلي إكي وبابا زينو زيجانا زينو دوغو زينو وكين زينو وعشيرتكم ناجابا زينو يعني فاميليا كتك القرآن بيه كمتوميكا نينو قربا au akriba, ikikusudiwa nani? Familia. Wa ati dhal kurba haqqahu wal miskina wabna sabili. Kula asalukuma alayhi ajran illa almawaddata fil kurba. Zote itaziona zamanisha familia ya mtu, jamaa wa mtu. Katika Qur'ani kumetumika neno arham, ikikusudiwa nini? Familia. Kama suratul nisa ilo aya ya kwanza, واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام يا مازن katika aya nyingine unajibambia fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa taqta'u arhamakum. Hii ndio wale ambao Mungu akiwafikia mkaweza kutawali katika ardhi, huwa mwaita ufisadi na kuwaua jamaa zenu. Sasa tunaona neno arhamakum hapa limetumika kwa maana ya nini? Jamaa. Katika aya nyingine wabudul arhami ba'dhum awla li ba'd. Hapa nataka kuwa na maisha kitu kama nasa. Hii aya ni muhimu sana, hii inazungumza wilaya. Wilaya. Ulul arham, watu wenye ujamaa ni awla kwa wao kwa wao. Kuna jambo moja la kisheria nataka kulitanabahisha, kulidharau sana sisi au mara nyingine kujitia tendekeza, na lina hatari kiasi kikubwa. Mtu amekufa, katika hukumu za Kiislamu kuna mambo ya wajibu lazima afanyiwe kwa maiti, kuanzia kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa mpaka kutiwa kaburi. Ni wajibu. Lakini wajibati hizi ni katika wajibati tofauti na hizi wajibu nyingine za swala na saumu. Hizi swala na saumu hazina idhini ya mtu wala sharti ya mtu. Ukiamua kuswali ni wewe kuswali. Hakuna mtu kati atakwambia nimekuruhusu uswali ama sikukuruhusu. Isipokuwa hali moja ndogo tu, mwanamke anakuja kueleza hafai kufunga sunna bila ya idhini ya mume. Wengine wakwambia sasa hii dini ya Mungu na dini ya watu, utakuwa sasa kini hizi nzito. Huwezi kumuosha maiti, huwezi kumkafini maiti, huwezi kumswalia maiti, huwezi kuteremka katika kaburi kumuingiza maiti katika ufuko kama walii wake haja kuidhinisha. Na lao baadhi ya ulama, maiti ataswaliwa kwa imamu ambaye hakuidhinishwa na wali. Swala ni batil na lazima iswaliwe tena. Na mimi nataka kuzungumza wale wenye chendekeza kuingia kwenye mazishi ya watu na kuiweka mbele zetu. Kweli tena, kuna watu wanachendekeza, watakuwa kumuona, utafikiri yule alikufa babake ama, na hutoa na amri mpaka kwa wale wale. Mate huyu, kisha huyu, wewe nani? Ni nini? Yeye patini kwenye ile nyumba kuna siku alipeta kitu wewe. Sio?
au kwenye ile nyumba mbele kuna kijana soma yeye fanya nini kumsaidia au kwenye ile nyumba kuna kijana katika wanafunzi wake sahihi mwanafunzi wako mbele yeye akuheshimu lakini huna haki ya kwenda kumzika babake na kumuosha na kumswalia bila ya idhni ya nani ya aulia hatari ya mambo watu wataka waenda hadhari na zitu kama hizi haito na jamaa siku hizi upigania na kuwekwa booking sawa wajua kila mtu ana maradhi yake kuna nyinyi wenye maradhi ya siasa kuna na sisi wenye maradhi ya zibula sote kila mtu ana maradhi yake manake utasikia mtu akifa mando ukimbilia kule kuna mtu wa Yasini ya kwanza lengo lake wasilia Yasini ya kwanza akimaliza wamemkuta leo umepanga nani kuswalisha atoka tusta na mwenye kutoa hutuba ndani hata basi wewe utakafanya nini na pagine mtu akuje bado huko sampuli ya kujenga umuomba mtu ambaye atakuja mapo akupe rugu yake haitaki lakini hawezi kukwambia sitaki ni ndruye kujepa ni ndruye kujepa sasa hizi zitu tutakamwa na hadhari sana mtu kwa kuingilia tu na sisi inaweza kuingia wewe mahala umeingia umejirika watu uoshe ukamcha akakuwa nguo ndo uoshe wewe ukaingia tu bila kujiuliza ule anaenda mkuu mwane babake ni mmewe anao uwezo yeye ya kutia mtu ama kutotia mtu yeye amepewa ruhusa ya kuingia yeye hayapewa ruhusa ya kutia watu hiyo kama na mtu kwa kusimama kaburi ngombe shuka wewe shuka shekhe bele hakuna asili hakuna damu hakuna nasaba hakuna chochote tungeni sana mambo kama haya naam sineni lazima mwenye nasaba afanye yeye anaweza kwa hayui mambo yale lakini Qur'ani imemwambia yeye ni aula afanye mwenyewe na mimi nataka kunena masala ya maiti ni bora kufanya mtu wa karibu kuliko kufanya mtu wa mbali ila ikiwa hayui atataka wadole sana hizi ni fatwa ziko kwenye zitaa wewe mathala mungu amemstari babako mungu amemstari mamako mkeo nani waweza kufanya mwenyewe kabili mwenyewe ufanye ni aula ni thawabu zaidi kuliko kumpa mtu mwingine na si masala ya kutaka kuionesha na unaweza kuona tikadi ya mtu amuona huyu bora zaidi hizo ni issue zako personal hakuna mtu atakuingilia wa ulul arhami ba'dhum aula bibaa mwisho katika msamiati uliotumika katika Qur'ani kueleza familia ni neno albayt ambao hata sisi tunatumia Kiswahili maneno nyumba sio wenzi wasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana napenda sana hapa muangalie uzuri hii sukuni utulivu hawetu ina nyumba ya kuta yaweza kuwa ni ndule ndani kuna nini kuna sakana na yaweza kuwa ni palace ndani hakuna sakana kwa hivyo si masala sakana hapa ni sofa set gani iko ni kina nani walio ndani ile nyumba yani ni familia yani ni mkeo yani ni zijana zako wale ndio wanaoibadilisha nyumba ikawa ni taskunu ilaiha waja'ala bainakum mawadda. Sasa neno buyuti alilotumia Mwenyezi Mungu hapa kusudia familia, hakusudi nyumba za hizi za bloki. Mwenyezi Mungu anena wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anena fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Wale malaika walotuma kuna kuangamiza kwenye kitongoji. Nafikiri cha Nabii Allah Lut ambaye waliambiwa zile nyumba za Waislamu wasitoke katika watu. Yaani nyumba familia ya. Ndio wakanena famao wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Hatukupata katika kile kitongoji isipokuwa nyumba moja peke yake ndio Waislamu. Nyumba moja hapa ni kwa maana familia moja peke yake. Waila walikiketi bali bali. Walikuwa hawaketi kwenye nyumba moja. Sasa haya ni matamki matamshi mangapi jamani? Sita. Na yafupishi. Ahal, rahtun, ashira, kurba, arham na albayt. Yametumika katika Qur'an. Katika aya tofauti tofauti kuzungumzia familia. Kwa hivyo tuweza kunena Qur'an haikuzungumza mambo ya familia. Qur'an imezungumza
lakini imezungumza kwa misamiati ya wakati ule. Kwa hiyo hii misamiati mingi ni pia inayotoka hewa. Wakati tukirudi kwenye Qur'ani kuzitafuta, tuweni na hadhari, tusiweni wapesi kunena mambo haya ya kuzungumzwa na Qur'ani, kwa sababu fikra zilikuwepo zamani, misamiati kila siku kutoka Biblia. Huyu ziita zimefika. Hatujapata jibu letu, Qur'ani ina msimamo gani kuhusu familia? Tumesimamishwa tu kwanza hilo neno familia liko katika Qur'ani ama halipo. Lakini sisi mjadala wetu nyuma watoka mbali, watoka kwenye mahi ya usra. Ni nini familia? Wataalamu wa lugha wametueleza, wataalamu wa kijamii. Qur'ani ukisoma katika kuzungumza familia, afwani kidogo, nimesahau kitu leo. Mbali na yale matamko sita ya familia, Qur'ani imezungumza maneno ya members of family. Imetaja kwa wingi sana kwenye Qur'ani neno baba, neno mama, neno mume, neno mke, neno ndugu, neno babu, neno zote mjukuu. Haya yote ukizungumza, wazungumza ni misamiati ya nini? Ya familia. Albintu, soma suratu Nisa, wewe wakati wa kutaja mambo ya wirathi utaona amezungumza baba, amezungumza mama, amezungumza ndugu, amati, mpaka wakwewa. Qur'ani imefanya nini? Imezungumza. Fai kumuoa mamake mkeo. Kwenye suratu Nisa imezungumza, umeambiwa ufai kumuoa mamake mkeo. Ufai kumuoa mkewe kijana chako, akimwoa. Haya yote ni maana yaonesha Qur'ani yajali masala ya familia. Turudi katika mada. Familia katika mtazamo wa Qur'ani yamaanishwa nini? Ukizisoma aya za Qur'ani na ukajaribu kuzileta pamoja, utoke na mafuo, utajiona Qur'ani katika kuzungumza familia imekwenda katika stage tatu. Na hizi stage tatu ukikosa, wewe waweza kutoka na mtazamo kwamba Qur'ani ina fikra finyo. Lakini Qur'ani yaiangalia familia katika cycle ngapi? Tatu. Waweza kuchora cycle ya kwanza, ya pili juu yake, ya tatu juu yake. Na katika kila cycle Qur'ani imeweka hukuk na wajibati tofauti na cycle nyingine. Lakini mwisho zote zimekama ni nini? Ni familia. Angalia ni tu mfano suratul Nisa. Aya kwa kila siku kwenye roho. Hebu ifuate. Ya ayyuhan nas, sio? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Hiyo ndio cycle ya kwanza. Familia ya mume na mke. Na yaliyoko kati ya mume na mke hayaendi kwenye cycle ya pili. Kivipi mfano? Mimi kama baba, ninachofaa kwa kukifanya kwa mke wangu siwezi kukifanya kwa mwanangu. Sijui tumeelewa vizuri sana. Yule kama mama, anachofaa kukifanya kwa mumewe sicho anachofaa kukifanya kwa mwana. Kwa hivyo ukija kwenye hukuk na wajibati baina zauji wa zauja, utaiona cycle hili ina hukuk zake zinatofautisha na zile nyingine. Ndio stage ya kwanza hiyo nimejiita. Marhala ya kwanza ya familia. Inna khalaqnakum min dhakarin, sio kwa sana nimekosa. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Hiyo ndio stage ya kwanza. Kisha Qur'ani imekwenda wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Imekwenda sasa kwenye usra, kwa maana ya pili pana zaidi sasa, ukiplus na zenye kuzaa na zitukutuku. Sababu hapa rijalan wa nisaa kathira, kwenda kwenda mpaka chini sasa. Leni ni zijana. Hiyo ni ya ngapi hiyo? Ya tatu imekwenda mwisho ikapanua sasa. Ikanena wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Sasa kuna usra bi maana zawji wa zawja. Kuna na usra bi maana zawji wa zawja wa rijalan kathiran wa nisaa. Kisha kuna na usra bi maana zawji wa zawja wal abnai wal arham.
الأرحام واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Sasa unapokuja kwenye arham, mashaallah, ungia sasa hata ule ndugu yake baba sivyo. Lakini ukiangalia pia haki za stage ya pili haziendi kwenye haki za stage ya ngapi? Ya tatu. Leo mimi kama baba na yeye kama mama tuna majukumu kwa wale watoto katika rijala kathira wa wanisa. Lakini majukumu yale ninayo kwa watoto wangu ndoa sana sinayo kwa watoto wa ami wa amia. Sinayo kwa watoto wa dani akazani yako. Haya kwa majukumu yale. Ndiyo hizi stage. Hazikugawanywa tu hizi stage. Zimegawanywa ndani. Pia, nayofaa mume na mke wamehalalishiwa kila kitu. Lakini baba na mke na zijana zao hawakuhalalishiwa kila kitu. Kuna mama. Lakini baba. Mwanamke leo kama mama. Hana wajibu wa kuistiri mbele ya wana. Wana. Aiza ta kuifunga leso kibobo. Na kifua pia wamenena sihara. Nawalisha. Ila kwa chuni maridhi kama leo tunapatiwa tutakuja kuzungumza katika shughuli jinsi maradhi ya kisex leo yanautiwa mpaka hizi wanazoziita zina mahari uzini ya jaba. Ona leo katika ma website watengeneza mpaka move. Leo kuna fujo sasa hivi ndani imeanza kutoka mwanzo wa Ramadhani. Kuna channel moja imeanzisha mosalsali ya kuonesha vipi mtu anaweza kuzini na binti yake na nini. Hizi ni zitu za penyezwa katika culture zetu. Kwa hivyo utakuta mama anaweza kuketi mbele za wanawe hata kama ni mtu mzima. Hana haja kujifunika. Bali amelazimishwa sehemu maalum. Lakini hawezi kuketi vile na kila arham. Sasa utaona yale yanayofaa baina ya mume na mke hayateremki kwa sijana. Na yale yanayofaa baina ya baba na vijana zao hayateremki kwenye stage ya ngapi? Ya tatu. Na ndio kanena familia katika Qur'ani imechora katika cycle ngapi? Tatu. Lakini ni istimbat. Yategemea sasa wewe vile utakapokuweza kuziangalia hizi aya na kuziona. Na yaweza kuwa ni nadharia sahiha na inaweza kuwa kwaweza kuwa pia kuna cycle zaidi ya ngapi? Ya tatu akaja mwingine mwenye mato zaidi ya kwa hiyo yategemea namna unavyofocus Qur'ani na kuweza kuzitoa zile zitu. Ya ayyuhan nas taqoo rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha shakwa familia ya baba wa batha minhumā rijālan kathīran wa nisā'a. Tukapanda kwenye stage ngapi? Ya pili. Wattaqullaha alladhi tasā'alūna bihi wal arham. Na mfano wa hili utapata katika suratul Nahl, lakini suratul Nahl haikwenda stage ya tatu. Imetoka baada ya kuomba kwenye kwanza na ngapi? Na ya pili. Mwenyezi Mungu anatuambia wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan afwan wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan stage ya kwanza wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada ndio ile rijala kathira wa nisa banina zijana wa hafada nazi ziyuku ahfadi wa yuku ndio hiyo kwenda chini wa razaqakum min at-tayyibat. Hapa sehemu ya tatu haikutajwa wala arham. Hili ndio nukta ya kwanza ya maliza. Ukitaka kuuliza concept ya Qur'an, mafhumu ya Qur'an kuhusu familia, tutakuuliza kwa kusudia stage ipi katika hizi tatu. Kwa kusudia ya mume na mke, tutaona Qur'an itakueleza haki zao, majukumu yao na kazi zao. Kwa kusudia familia ya mume na mke iliyotangamana na nini? Na zijana utakwenda. Kwa kusudia na familia kwa maana ya ukoo mzima. Na haya nitakuja kuonesha ni zitu zimeelezwa juzi katika elimu za kijamii. Kwamba kumbe hizi familia ziko kwenye stages. Na nitakuja kuzieleza stages za kijamii kisha muzilinganishe na stages za nini? Za Qur'ani, muone Qur'ani ya kubaliana wapi na ya kishana wapi. Nitaendelea kesho. Nataka tu kumaliza vile suala la yana. Ule alituuliza aliyetamani nilisoma moja tu kwa sababu nataka kurefusha zaidi tu kwa na hitima yana. Nakumbuka jana aliuliza kwamba
ikiwa elimu ya panda katika jamii zetu maadili ya fanyarimu ya shuka. Sasa ili tupandisha, ikiwa kupandisha maadili lazima teremke elimu, kuiteremshe. Kamjibu nukamudia, hizi si option mbili, kwa maana ukitaua moja uwezi kupata ya pili, bali ni zitu ziwili ni lazima zitembee. Na ndio Mtume ana hadithi mbili zote za falala, zisikizeni. Anena innama bu'ithtu muallima, anena innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kazi ni mbili, ameletwa kunyanyua elimu ya watu na ameletwa kunyanyua maadili ya watu. Kwa hivyo lazima elimu na maadili. Na mtu asifahamu kwamba mimi ndipo nena kwamba jamii yetu katika hii miaka ya mwisho yapanda kielimu, yaanguka kimaadili, kwamba sababu ni elimu ndio inaoangusha nini maadili. Ha, sababu nitakuja kuzieleza ni watu kupenda kukimbia majukumu na kuziatia zituo za elimu kila kitu. Zile ile role ya family imekosekana katika ulezi na katika maadili, na system za education pia zina matatizo. Si elimu yenye matatizo, ni system yenye. Auliza tena huyo anena, kati ya maadili na dini ni ipi bora zaidi? Kati ya nini? Ya maadili na dini ni ipi bora zaidi? Na je, katika hivyo viwili, maadili na elimu, ni kipi kinaweza kukua bila kutegemea kingine? Sa hapa nataka leo nimelipitia hili swali kwa sababu jana nilikuwa niko spidi. Nimependa tuje katika mifumo ya kufikiri kabla ya kujibu yale. Hii tafikiri ya ima na ima ni mbaya sana katika mambo haya. Leo ukimwendea mpishi apikao pilau, ukamwendea mpishi apikao pilau, ukawa bebe una lazima waitaka pila. Sikiliza, utaki wali mweupe, waitaka pila. Lakini wamwambia sina uwezo wa kukupa ziungo zote, kipi nikikupa kitakuwa bora zaidi kitatimiza pila? Nikupe wali bila ya nyama ama nikupe nyama bila ya wali? Nikupe mtee bila ya nyama ama nikupe nyama bila ya mtee? Lakini at the end utakuwa kutukua nini mimi? Pila. Hawezi kukujibu lolote. Hawezi kumwambia ukinipa nyama tukutolea mtee. Nyama haitoi mtee, haitoi pilau, nyama peke yake. Na mtee peke yake hautoi nini? Pilau. Bila ya nini? Bila ya nyama. Sasa hatuwezi kuja kwenye jamii hii tukwambia ima dini au dunia. Mkoloni ametuweka kwenye ushele hizo. Hakuna. Ukiwa huna dini huna dunia, ikiwa huna dunia huna dini. Hakuna imamo ima nsome skuli au nsome dini. Hizi ni option za urongo tumeumbiwa sisi. Naam, napenda tufahamiane, kuna kusoma dini, kuna na kuwa mwanachuoni wa dini. Hizi tu tofauti. Kuna kusoma dini kwa maana ukayua dini yako, ukayua mwendo wako, kisha ukaamua kuwa daktari, kisha ukaamua kuwa nani? Wakili, kisha ukaamua kuwa injinia. Kuna na wataka kuwa kuketi kwenye kiti kama hivi, kuwa wewe ni mufti, haitoshi. Hapo sasa ni masala ya ikhtisas. Hata huko kwenye sekula ufika mahali ukaambiwa takuwa kimoja, lakini huandishwi kutoka huku standard 1 kwamba wewe ima utakuwa ni jiografia ama nini. Yale mengine yote lazima usomeshwe. Kwa hivyo hili suala lina makosa katika kuuliza. Huwezi kunitaguza mimi kuniambia ni dini au ni maadili au ni nini au ni elimu, tutakuwa kipi? Zote zitatu ni lazima, na ziwili bila ya kimoja hakuna kitu. Alhamdulillah Rabbil alamin.